Jina langu naitwa Jumanne Hamis Kape, natokea Mbagala, nafanya kazi katika kampuni ya upambaji Godomingo Tanzania. Nimeshinda zaidi ya milioni 8 katika jackpot ya wiki. Mwaka hivi na nusu inafika tukaanza SportPesa. Nimeshinda tu kawaida kwa sababu nilikuwa nacheza kawaida, nimeshashinda huko 500, 500, 200, 200, lakini jackpot pia naye nishashinda, nishapata timu 11 mara nyingi tu. Timu 11 nilipata 600, afu nikashinda tena nikapata 500, nikashinda timu 10, timu 10 na hizi kama mara 8 hivi nishapata timu 10. SportPesa nilipoifahamu muda kidogo, lakini sijui kwa sababu naamini SportPesa sio ilianza Kenya huko, sielewi vizuri. Sababu kuna rafiki yangu mmoja alinielekeza tucheze SportPesa hivi na hivi, naweza ukashinda, akanielekeza nikaanza kucheza. Na mimi kama miaka miwili au mmoja na nusu hivi alivyonielekeza, nilipoanzia hapo kucheza. Kiasi na mimi kwa sababu mimi napenda sana biashara, tuseme naenda kuongezea katika biashara zangu. Naweza nikanunua bajaji, nikampa mtu aniletee hela, naweza kununua pikipiki. Ni hivyo mwenyewe ambaye kidogo nitakaa nitafikiria kitu gani cha kufanya. Nilitumia kama masaa mawili hivi kuziangalia, kwa sababu kwanza naanga kabla sijacheza jackpot, kwanza naziangalia timu alafu ndo naenda kucheza jackpot. Japokuwa nimpe pongezi yule anochezesha mkeka na akili mno, yani unabidi uangalie. Mimi naangalia katika live score, naangalia mkeka, afu nikitoka na hapo nakuja SportPesa naanza kubeti, kwa sababu naanza kuifuatilia timu moja moja, inagombea nini na inacheza wapi na inafanya nini, alafu ndo naanza kubeti mkeka. Mimi nimebeti mkeka isiyopungua mkeka 50. Nimeweza kufanikiwa huo mmoja. Lakini sio siku moja, yani kila nini ndio hivyo, na beti 50, 60, yani inategemea siku, kama sina hela 10 lakini lazima nicheze, inategemea na kipato. Kwa sababu uwezi ukabeti mkeka 50 afu kipato chako kidogo, si kweli. Tuseme inategemea na kipato chako. Nilisikia furaha kwa sababu hela, unajua ukipata hela kiurahisi ambaye ushafanya kazi hivi na hivi afu ema imekuja hivi. Kwanza niliona nachelewa kukucha, sababu kidogo ilichelewa ile hela kuingia. Ingia kama saa 6 hivi, sio saa 7, kwa umeshinda hii kiasi fulani. Nilistuka ona, lakini hamna shida kwa sababu nilisiki. Kwanza nimeamua kuchagua SportPesa kutokana na bonus, kwa sababu SportPesa unaweza ukakesh out mkeka. Nakumbuka wiki iliyopita nilikesh out, nilicheza mkeka timu 24, nikawa nasubiria timu moja tu. Nakumbuka Al-Hilal nikakesh out nikashinda milioni 2,300,000. Ni Jumamosi iliyopita nakumbuka, nikashinda milioni 2,300,000 nikakesh out. Hicho ndio kinachonisababisha mimi niwe nacheza mara kwa mara, kwa sababu naweza ukakesh out, lakini sio jackpot. Jackpot huwezi kukesh out, hii mkeka ya kawaida. Mimi nachowaambia, chezeni SportPesa, ni uhakika. Ukicheza chochote unachopata unalipwa. Kama hujatumiwa kwenye simu, utakuja ofisi zao, basi unapata hela zako bila shida.